Na kikosi cha ulinzi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kilianza kuondoka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo leo asubuhi baada ya nchi hiyo kukataa kukiongezea muda zaidi. Kundi la kwanza la takriban wanajeshi 100 kutoka Kenya waliokuwa wakihudumu nchini humo pamoja na wanajeshi wa Uganda, Burundi na Sudan Kusini limeondoka huko Goma leo asubuhi. Right now where we are heading, into a transition. After 8th December, there will be some transition. Some of you, we are going to withdraw back to Kenya. Some of you will remain here until the transition is complete. There are forces which will come from SADC. We don't want to abandon our brothers here. We want to work with those forces to ensure smooth transition so that peace is maintained.